Kutoka 2004 baka hadi leo hakuna msaada anatukujia, hatuna yaani kwa upande ya ile serikali tuliambiwa tunakuja chini yake ya national government. Kwa upande wajia walitu stop hivyo, walituacha hivyo, hakuna maneno yoyote anye kutoka watu ya Eresteno inachukuliwa. Kuna wakati tulilalamika, tulienda Wajir anjewe kwa county, tulisema watoto yetu wako na shida ya njaa, wako na shida ya dawa, wanawake yetu hawapati chanjo, watoto hawapati chanjo. Tulienda na watu 12 Wajir county. Kuna NGO moja ilikuwa safe, tulipewa akaregista watu. Hadi now watu, jina ya watoto yetu ndio inatumika huko. Ile watoto saa hii mkiangalia register hiyo, hiko jina ya watoto yetu huko, inachukuliwa chakula yao, chancho yao, dawa yao yote. Kwa hivyo hakuna msaada yote tulikuwa tunabata. Wanasiasa wa Kenya wakati wa uchaguzi wanakoja moja kwa moja kwa mkubwa, sio mdogo, wanakuja wote kutafuta kura. Wanapopata kura wanaenda Nairobi kuishi pale Nairobi, wanaishi kule Nairobi, na sisi tunahangaika hapa Eresteno, tunahangaika. Sio kiangazi, sio njaa, sio ugonjwa,